Belum jaya nama lo apa? Beda. Msikaji nyoka huku Murang'a, nimeitua nyoka huko Karaha, saidi ya Kabuta. Lakini nimeiedea nikaileta tu kwa KWS. Hii ndiyo nyoka ya tano sasa kuleta huku. Kwa hivyo sasa iko mikononi mzuri. Nimeipata kama imeshika huku. Sasa ndiyo nimeiedea nikaileta huku. Sema yani, hiyo nyoka ikileta huku, hata huwa. Inaweza attract nini? Watalii Kenya tena huwa inatolewa dawa ndio maana sana naona afadhali tu ifiat mapazuri.